yani hao watoto hawajakuja mpaka sasa hivi, na mimi nimekuja saa 3 asubuhi, chakula changu yani kimekuwa baridi. Hao watoto wana yani kuna mlango wanaruka ukuta. Hao watoto wana laana kweli, wanajifanyisha hawanioni mimi. Sasa mnakuja saa ngapi? Mnakuja saa ngapi? Sasa hii ni saa 3. Saa 3 kwa shule wapi? Na hii skuli yafaa muingie saa ngapi? Saa 1 saa 2. Saa 5 kasoro sasa hii. Alafu mbona kuna mlango hapo mnaonyesha watoto wadogo nini? Mbona mnaruka hapo kwa ukuta? Sasa tumesahau mwalimu, tumesahau. Watu wanaona ni kota. Tumepotea njia mwalimu. Ulikuwa utakimbilia, tumechelewa. Ndio sasa tukasahau. Sasa utasahau vipi mlango na kwa hebu kwanza leta mkono. Nakwambia leta mkono. Nyinyi hamna adabu kwanza. Nyinyi mnanisumbua. Leta mkono. Weka huko mkono, weka huko. Adabu chele. Na wewe leta, nakwambia leta hiyo mkono. Leta hiyo. Nakwambia wewe hauna adabu kabisa. Wewe ndio hauna adabu. Wewe mnachelewa kila siku. Sasa mimi madarasa zingine kule watoto wanasoma wanafunzi. Darasa langu ndio kuna shida. Hii tuition hii. Mimi nitawafukuza mishoni. Nitafuta wanafunzi wengine wapya. Maramisho sasa. Atufanye tena. Maramisho sasa. Hakuna appetite sisi. Mwalimu atakuwa na appetite. Ndio hivyo sasa mimi nataka niwasaidie. Lakini nyinyi ndio hamtaki sasa msaidike. Mwalimu mimi jana imeletwa pizza kwetu. Nimekula tu kipande kidogo, ile nyingine nimeachia family. Sasa hapo hebu leta mkono. Leta mkono, umefanya plan. Nikwambia umefanya plan, leta mkono. Lete. Nyorosha huko. Umeacha pizza, unakuja na hapo mchele. Kwa nini? Si ungekuja na hiyo pizza. Sasa mwalimu, mbona wanichapa? Si ile siku tukifunga wewe umetuambia ile siku kwanza mkiripoti mje na mchele. Wajua nilisahau kama jana ilikuwa Eid. Tatizo ndio hiyo. Yaani ile siku ungenikumbusha, ningewaambia kila kitu. Umekosa opportunity. Hiyo ni pizza, ningekufundisha leo pizza venye watu wanakula pizza. Shauri yako. Na wewe? Mimi mwalimu. Jana, by the way, kulikuja inaitwa ile Black Forest. Black Forest, yani ile keki ambayo imechorochoro kama ile. Lakini sasa wakakatakata wakakula, mimi kama nikatia ile cream. Yani cream. Emrudia wakafanya nini? Wakakatakata wao, alafu wakakula. Mimi kama nikatia ile cream, alafu ile cream nikapaka kwa uso. Sasa wewe ndio mjinga zaidi, wewe ndio mjinga zaidi. Hiyo ni opportunity. Hebu nyorosha mkono, wewe lazima nikupe mbili. Nyorosha mkono. Weka tena, weka. Una akili wewe, unaachaje keki? Sasa kwa appetite, appetite, by the way, ilikuwa hakuna. Mimi nasikia maumivu sana. Yaani wanafunzi wangu hapa wako stupid, yani very stupid. Huyo ameacha pizza na wewe ukaacha keki, Black Forest. Anasikia vibaya sana. Alafu sasa yeye ni venye hamna akili, hamna hata at least yeye huwa yaweza kuwa ile pizza sasa hii ameweka kule kwa dustbin. Yes ama nadanganya? Yes, sijakula kitu, nimetupa. Uona sasa? Mwalimu, sasa mambo mambo gani sasa? Sisi tunakueleza shida zetu ambazo tuko nazo. Wewe atuchapa. Sisi tumekuja kuchapa bwana hapa. Sisi tumekuja kutafuta appetite ya kula, namna ya kula. Na ukiangalia kila mwezi tunatoa 1M. Ama vipi? Kabisa, mwalimu cheki. Inakuhusu nini ile chakula ambayo tumekula mwanzo? Pilipili usiile ya kuwashiane. Sawa sawa, samani wanafunzi wangu. Naona sasa tumezidisha maneno. Wacha tuanze lesson sasa. Lesson ianze bana. Lesson ianze. Nani alikwambia ufungue kwanza? Mimi sijasema, si mimi nimesema tutaanza lesson. Leta mkono. Leta mkono. Sikiza, fuata maagizo, hivyo ndio unafeli sasa. Hapa darasa langu kitu cha kwanza unainua kanzu, unaweka mpaka huko nyuma kanzu, yani kanzu. Hata maagizo kijana mdogo mdogo. Ehe, shambaliza. Now unaweza fungua. Fungua. Lete mkono. Mimi sijasema ungize. Mimi sijasema ungize mkono mimi. Fuata maagizo, mbona usikii wewe kijana? Kichwa ngumu sana wewe. Wewe utakula viboko. Wewe cheza na mimi sasa. Sasa
ukitaka kukula mchele nyingi, yani ukitaka kubeba milima. Unajua mimi nasema milima si ile mchele ndogo ndogo. Kilimanjaro. Kilimanjaro. Unaingiza mkono wako hivi. Unaona mimi mfanye wewe nataka kuweka. Unaipandika pale katikati hivi. Unaona sasa hivi. Unaipandika. Alafu usiweke, angalia mfano, mimi uniangalie vizuri. Alafu unapiga 90 degree turn. Yaani unainua kifaa hivi. Ukishainua unafunga hivyo sasa. Hii ni suicide kabisa. Hii ni kujiua mwalimu. Sasa wewe huyo mfano. Ataanza huyo ama mimi? Anza wewe. Anua. Ingiza yote. Mwalimu, mbona kama design mlango wa kweli? Kifa mwalimu. Wewe kufa. Naam, so dakta, ushona, mimi nataka mwanafunzi kama huyu, so dakta, na hakuna maji, darasa langu, hakuna maji. Mwalimu, lafa, yafaiki mwalimu. Darasa langu hairuhusiwi maji, darasa langu. Mwana unakunywa haya mwalimu. Mimi ni mwalimu, mimi naweza tumia hii darasa na simu, wewe unaweza tumia na simu hapo darasa langu. Wewe uwezi ukanipangia mimi, mimi ni mwalimu wako, unasikia? Haya, time yako. Time yako. Yo design nimekuonyesha. Leta mkono. Mimi natumia energy yangu yote na kuonyesha chakula na wewe ushike sasa mpaka sasa ushike. Ushike mpaka sasa. Leta chakula chako. Jinga mwalimu kama kondoo. Nakwambia wewe ndio unahitaji uwe prefect wangu wa hii darasa. Nataka nikuonyeshe mfano kwa chakula chako. Bana hichi chakula changu bana. Mimi nilipia mwalimu chakula bana. Mimi siwezi toa mfano mwingine kwa chakula changu. Hii inaenda na lesson. Unajua maana lesson? Kwa mwalimu chukua lesson. Lesson sio. Wacha. Mwalimu lakini mwalimu. Mrudishie mwalimu, mrudishie atajua. Basi utajua. Nishajua sasa, nishajua. Mimi mpaka nikuonyeshe hii mara ya kwanza. Mara ya pili ndio utajua sasa. Sikiza, angalia vizuri. Hapo itaisha wewe usiwe pombe. Angalia sasa, angalia hivi. Unainua, unaingiza mkono hivi katikati. Unaibeba. Ukishabeba hivyo na hivi, kitu ikiwa hivyo, unashukisha tu mdogo mdogo hivi. Margaya. Margaya. Aliyenini baraza. Chupa mjea Margaya mimi. Mimi mimi nilikwambia usiku mmoja atakumaliza. Wewe. Nikuongezee. Namjinga. Sasa sahii tunaenda step ya pili. Round 2. Step ya? Step ya pili. 2. Sahii nadhani umeelewa moja elewa. Ama wataka nikuonyeshe mfano mmoja? Umeelewa? Utanionyesha hiyo fanya nini? Haya, tunaenda step ya pili sahii. Hii ni step ya pili. Na hii ndo hardest step. Haifai hata umwage mchele moja. Ukimwaga unakula viboko na nitakushow. Ili nani nikusaidie? Msaada. No. Sasa mimi nataka nahi msaada. Msaada nahi. Na nataka nione sasa unionyeshe venye yani. Angalieni mimi sasa. Angalieni mimi. Hii ndo sasa the hardest. Angalia sasa. Angalia unapanga mlima yako fresh. Milima ya Mount Kenya, milima ya Mount Kenya. Unaona? Nafungua mdomo kama mlango wa feri. Inaenda yote. Mlango wa feri baba. Sasa toma hivyo. Mimi sasa. Nani? Anza huyo bwana, anza huyo. Anza huyo. Chakula chako basi. Usipofanya utasaidia baraza. Utajua hamujui. Utaki kusaidiwa. Tandae. Sadakta tena. Mwalimu si amemwaga. Haikuhusu, amejaribu sana. Huyu mwanafunzi hajawahi piga tonge kama hiyo. Tonge nzito sana. Kisha inashuka. Piga kitu. Shuka. Sasa. It is your time.
Mwalimu anakoa huyu, msaidie. Wewe kula ikuhusu, wewe kula yako. Pani, pani, pani. Hakuna, hakuna maji darasa langu, hakuna maji. Hii darasa kweli unjui? Aha. Aha. Ah, weka, weka, weka. Umefanya mistake, one of the biggest mistake. Lete hiyo sahani. Lete hiyo sahani. Lete. Nakwambia lete hiyo sahani. Lete hiyo sahani, lete hiyo sahani. Kitu. Kama tu. Alafu onyesha mkono. Nyosha hiyo mkono. Usikii, usikii. Ulikuwa mwanafunzi bora lakini sasa umeharibu. Kitu inafaa hivyo. Sema, sema. Na mimi nifanye mwalimu. Wewe tulia. Tunaenda step 3. Wewe. Ona hii tonge unapiga hivi. Angalia hii chakula. Unaipiga hivi. Ona hii chakula hivi. Kitu haifai hata imwagike chochote. Angalia, angalia mdomo wangu. Angalia mferi. Angalia mdomo wangu. Feri afunguka hiyo, hiyo hiyo feri. Umeona feri hiyo? Ume give up? No, bado. Ya hapa hakuna ku give up. Nisikume kitu. Nisikume kitu sasa. Kosta fupa. Nakwambia nina full appetite sasa hii. Nisikume mzigo sasa hii. Mwalimu, hebu ongeza ongeza hapa. Hata haitoshi tena hii. Mwalimu, kwa nini unachanganya hii? Kwa na heshima, kwa na heshima. Heshima vipi? Utagusa vipi chakula cha mwalimu? Nakwambia mimi appetite yangu ime open kabisa. Ime, yani imefunguka. Good teacher. Hapo ndo inahitajika sasa soda. Ah! Lete. Sikiza, tutaendelea lesson. Leo ndo sasa lesson yetu imeisha hapa. Kesho ndo nitaonyesha madizen zingine sasa. Lesson yani appetite yenu mimi after 1 month. I will make sure mnaweza pika sufuria, sufuria kama mimi. Sufuria nzima? Mimi na imani nitapiga brigade nzima, brigade. Hapo ndo sasa, hapo ndo sasa inahitajika. Naam, lete sasa hii chakula. Hapo sasa noma. Si mwalimu ndio umekula kila kitu hapa sasa tunakula nini? Unasema nini? Hapo una wacha kwanza mimi nitampigia mzazi wako. Wewe mimi mwanafunzi kichwa. Nasema simtaki kama mtoto wako. Basi. Wewe usikii wewe. Basi basi hiyo hapo hiyo. Lete. Mwalimu kidogo niachie mimi. Lakini mimi nakubali. Wewe usikii. Wewe ukimwona nakubali shingo upande mimi. Mwalimu vipi huyo? Sasa mnaanza chakula chetu mwalimu. Wewe mimi mwalimu wako mimi. Wewe si hivyo na inahitajika una habit sasa ukifika nyumbani unaweza chafua. Nenda nyumbani fika. Wewe kanda. Toka. Toka hapa. Toka. Toka hapa kimbia. Usitumie hiyo mlango. Tumieni hapo kwa mlango msiruke. Mnaonyesha watoto tabia mbovu. Tumieni hivi. Ondoa sikii sasa.